السلام عليكم. Kwezi wakazi wa Komor, kwezi hususan wakazi wa Mali, wamide mse wanyuile wa isukuile ya kale seti na janatekeleza ujiro wa maisha ikawu na ja na uenshi ama uwade na ubinga ujada hulivano ikawu nikangu mgali yao zisura kujuzi ili na haja vano ebu na haka na janapara na mnyangu na enshi ujiro wa mananyangu atamnezi mkwafanya hizi wa kutaha sami leo timbregi yani au jomtekelezi yani ya ukamba giri mimi diyo mnyezi mgu mana zirongolo amba mzorongolo wosi zimadilisia basi tistekeleza mnyezi mgu aziba kibala sirkali waele walhamdulillahi walamina wafanya jitihadi yusuki abili warbeleshia madokter warbeleshia malalao ama isantri atuya ama ikawe isantri yo Sosubutu ni mwambia ni rangu iyo mnyezi mkwa kamtamana mrenga rangu isuku ya dobebe Mariani adungana ni grupu ya hii warushukia mwai doktali ino Uwaongo wa enshu na wasi 24 suit 24 Ngualalao mmoja na wasi Haiki zijitihadi yonti pia hauri tunda hauri ngali ya zizonti pia mwafanyo jitihadi Alhamdulillah ngeri imidi yao Na uwafereshe ya ijitihadi yo mnyezi mkwa wa zaidi ya ikawo na indini ya uka Chosumutu mwambia ni ataopara basa isantri yo rangui mtu wala yo kabusi tena Royala wa kabusi ujiro tuyo ale waka wanadamu Onti pia wengeni mwao wafanya hawa nono kwa aljadidi Ngo mnona basa eno suku ile tika na santa Loti regia vensenka Hebu ni jisante wa mwomu duwango bandongo sebo Ti mushkila ijo kayo nti pia Donku baba wada ni ngeri Fereshi yao ijitihadi ya sirkali Waki yamba warongo tuwa Zabi ringer faya jitihadi wa jo yai madokteri wakubali ya kwa wakonja wajua ripare wasi wana nyao warizihire ikaw wengine mai wandu ntusubutu nungo wengine mai wandu ya mai santri ya ama alhamdulillah zinungo ngezi njema babu wasi wajao ngeno mbabu nye zimu neka sirikali muja mpara hikima amba madokteri ngo mjao mwakazi ya medai basi ngeri wandu wane jome nzarike suku iyo hamausha didisa wakazadu wa medai Rongolo alizaki, gobomra rongolo shalani fumoni, gobomra rongolo toto, na wami binafsi rike babo ruwakaze wanruwa Dr. Mariani na grupu ya ruwakaze medai. Hai jitihadi walifanya tabasa ino, na muambia nsijaba na tashahula shaika sametri nkorabia. Abasa baisha kwa bingu wa sangari la mawe li janjola. Yani nga mjisanti ya maunono jadidi. Donku babo kwezi. Na jitihadi na mshukuria jo guvernori mana buka maretari wa hindu shaula ariba bahati ni nimeria telefoni ya hezi aini tuambu joka rim telefoni alhamdulillahi mbalamina nrongo pia zibadilisi ya ngeri jao ripare majamoro wakatu wa lazimu zinrongo pia ngezelao sebo donku babu asi riko jawa jawa hilewo riko jawa ufereshi ya uno uhimidia na ufe ndini sirikali jitihadi warifanya ino na sirikali ya uju na yantini na ima doktori yo Kwa hizi lemana nukoregi ya vano leo na jipara vensenka Ndiyo na unono wangu ni jentekeleze ya ukandrongo sebo sebo Salamu alaikum Ayu wajanga mrengo shwabaha Swamahani ngo mdogo naka nasibu wala handani Kwa wabavi ya walu wajangu watu ya finjo ngo ta wande zao Ngo rukao mihura wande zao wabingi marathi yande lahoni uwe ikawo na indini Ngerime yao na uyeshelezea wananyatu waliyo maizi malao Wasibaki na uyerea na ndimu na tiji ezo saidia Bezo tine zibone sao Ngeruwa meyaka kula mamru alio daone Ala wemi ya ande alaka ala teste awasili Mana yendini iloptalia ama huno Kaisi ili handa ili raka na idhukuru vano Rogo ngezi njema Bene kamru alaba kidaone ala jinga miza Babu ya jinga miza bea basa ngobo jitihadi Exceptional Izo de baibu sabini nkota nistekelezi wangu wa sijua Assalamu alaikum Kasi na maji rangu boja. Ah, yes, yes.